Mimi nataka kusema wazi wazi. Peupe peupe. Atosha mboga. Sema atosha. Yes. Kama mnataka mambo yabadilike, sisi wana Wiper kutoka juu mpaka chini tumewapatia nafasi ya mambo yafanye nini? Yabadilike. Wale mnashuku kwamba Raila atakuwa rais, wacha nikuhesabie kaunti zile ziko. Katiba inasema yule mtu atachukua urais ni yule mtu ambaye atachukua 50% ya kaunti 24. Tuanze kuhesabu. Mombasa, nasa. Kwale, nasa. Kilifi, nasa. Lamu, nasa. Haya. Taita Taveta, nasa. Tuende Ukambani. Makueni, nasa. Machakos, nasa. Kitui, nasa. Tupande huko Ukitui, ukipanda juu na barabara ukienda Garissa, anza na Tana River. Tana River, nasa. Duale, nasa. Wewe unajua nani anampeleka Duale nyumbani? Sema Wiper! Wiper! Huyu jamaa anasikia Wiper ana hara mchana. Mandera, Wiper! Tuvuke upande wa West. Tuanze Nyamira. Nyamira County? Nasa. Kisii County? Nasa. Kisumu? Nasa. Siaya? Nasa. Homa Bay? Nasa. Migori? Nasa. Twende West. Kakame.